Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa TV An-Nur Belboum El Saba. Hawa ni wanafunzi waliokusanyika hapa kwa ajili ya kuomba msaada kwa ajili ya madrasa yao, ujenzi wa madrasa yao. Wanafunzi hao wamekusanyika hapa kwa lengo kubwa, kwa ajili ya kuomba msaada ili wapate ujenzi katika jengo lao la madrasa Tinur Islamia. Hii ni TV yao, imekusanyika hapa kwa ajili ya kuwaonesha vipaji vyao vya kuomba msaada ili kufanikisha katika jengo lao. Kwa hiyo shime, ndugu waumini, ndugu waislamu, tujumukeni na hili, tuwasaidie, tuwapatie michango yao, tuwapatie fedha na mambo mengine ili kufanikisha ujenzi wa madrasa yao, kwani bila elimu wanafunzi wanashindwa kusoma. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullah.